ilikuwa ni mwa wili. Kwa mwenjio ndio alomuwa mama yako. Ya, ingia upepo, kanchechema, ingia upepo, kanchechema. Mimi naona hili lilisha kwa tatizo kubwa. Uji kupika? Nione. Unaulizwa? Naingia sisi hatujakanyaga hapa. Kitu anateseka. Kilichotokea hata mimi mwenyewe nimeshindwa kuelewa ni kitu gani. Swali jopo! Samee mzee wangu kama nitakuwa nakosea, lakini kutokana na umri wangu na jinsi hali nilivyoiona sina budi nikuuliza kwa sababu sijajua, nimeona tu mama amemfukuza. Kwani wakati nakwenda kuoa yule mama nilikuaga kwamba nakwenda kuolea mama? Hujui kukataliwa, hujui kuambiwa hupendwi, hujui kuambiwa hutakiwi. Sikutaki na sitaki, yani sina shida kabisa na wewe. Mimi najua unavyojisikia. Usisogee. Sikia hapa. Wewe ni changudo? Na mimi nataka maisha bora. Kitu. Kweli naona unafanya kitu. Baba na kitu. Uende wapi? Kule. Umeona? Lakini hali kama ile anachukua mwanangu sikitambui. Jua linamwishia yeye. Mvua inamnyeshea yeye mwanangu. Mizigo juu kila wakati mimi siwezi. Siwezi kumsamehe kwa hili. Tole yoba. Tolea. Na kudoa damu. Nasikia mama, tuwezi kumfuata kwa kukurupuka katika hali ile. Yule hajui mama, hajui nani. Tumefuata mtoto. Mtoto wenu? Mtoto wenu. Yuko hapa?